الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده اعوذ بالله من الشيطان الرجيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة أمانك مشيت ابن عمس محمد صلوات ربي وسلامه عليه شكو كتك كم كمبوكا ونم كوبوا منشون مكوبوا مربي مكوبوا الحبيب أحمد مشهور بن طه بن علي بن عبد الله بن طه بن عبد الله بن طه بن عمر بن علوي الحداد Umar bin Ali al-Haddad, ambaye kwamba ni ndugu yake Maulana Abdullah bin Ali al-Haddad. Kwa hivyo kuna saba al-Habib Abdullah bin Ali al-Haddad ni babu yake, ambaye kwamba ni ammi yake babu zake al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad. Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad amezaliwa katika mji wa Geidun, kwa wa Hadramaut, mwaka wa 1325 Hijriya, sawa na mwaka wa 1907 miladia. Amezaliwa na wazazi wawili watukufu, babake akiwa al-Habib Taha al-Haddad na mamake akiwa al-Hababa Safiya ibn al-Habib Tahir al-Haddad. Babake al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad alikuwa udogoni wa al-Habib Ahmad, babake alikuwa yuko safari Indonesia. Kwa hivyo sana alilelewa na mamake al-Hababa Safiya. Na hapa ndio tutapata kujua umuhimu wa mama katika nyumba. Ndipo tukaambiwa al-ummu madrasatun, kwa mama peke yake ni madrasa. Mama ndio nguzo muhimu sana katika malezi ya mtoto atakapokulia. Vile vile baba pia ni muhimu, kwa sababu katika majanga yaliyoko katika zama zetu ni kuwa tuna single parenting, kwa watoto walelewa na mzazi mmoja peke yake. Baba na mama wote ni muhimu, lakini mama akicheza dauri yake kisawasawa, hata kule kutokuwepo baba hapotoonekana kwa sana. Kwa hivyo al-Habib Ahmad amelelewa na mamake, malezi mazuri. Mamake alikuwa ni hafidha wa kitabullah subhanahu wa ta'ala, amehifadhi Qur'ani. Akawa katika hali ya kumnyonyesha Habib Ahmad Mashhur bin Talha al-Haddad akisoma Qur'ani. Ikawa zile siri za Qur'ani na baraka za Qur'ani na inaya za Qur'ani zapita kutoka kwa maziwa yake kupita kwa mtoto wake Habib Ahmad Mashhur bin Talha al-Haddad. Ndio utaona malezi aliyokuwa nayo, si kama sisi leo watoto walelewa, mimba imebebwa mpaka yonyonyeshwa, ni nyimbo, ni sengenya, ni matusi, ni fitna na kadha ambazo kwamba zafanyika. Kwa hivyo amelelewa kwa mazungumzo, kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumlea akiwa katika umri wa miaka saba, alipata bahati mji wa Geidun kuja al-Habib Ahmad bin Hassan al-Attas kutembelea mji wa Geidun, kwa ni mwanachuoni mkubwa al-arif billah. Alipofika mamake akamwambia, nenda ukaswali nyuma ya al-Habib Ahmad bin Hassan al-Attas swala al-fajiri. Akaswali Habib Ahmad Mashhur bin Talha al-Haddad, sema mpaka katika utu uzima wake akumbuka. Alikuwa na miaka saba, lakini akumbuka sura gani alisoma katika sura hiyo swala al-fajiri. Na akasema katika wajukuu za mtume ambao kwamba mpawa sauti yafanana na Sayyidina Rasul sallam na al-Habib Ahmad bin Hassan al-Attas rahimahullahu ta'ala sallallahu rasulillah. Kwa hivyo akalelewa malezi hayo, akamwambia, akampeleka kwa Habib Ahmad bin Hassan al-Attas, akamsomea Fatiha kutaka dua, na haya ndio malezi atakaniwa mtoto wako. Ukiona watu wema uwapeleke wapate dua, kwa sababu dua ya ujui ya nani itakuwa na kabuli kwa mtoto wako kupata mafanikio katika maisha yake. Kisha akapelekwa kusoma katika ribatu ya Geidun, ambapo kwamba akisimamiwa na ammi zake kina al-Habib Tahir na al-Habib Alwi. Akawa yasoma katika ribatu ya Geidun. Baada ya kusoma ribat Geidun, akapelekwa Tarim, ribat Tarim, akasoma kwa kina Habib Abdullah bin Ali bin Abdullah bin Umar al-Shatri na Habib Ali bin Shihab, akasoma kwao na miongoni mwa shekhe wengine ambao kwamba alikuwa wakati ule katika ribat Tarim. Akasoma kisha akatoka akaenda Indonesia, akapata baraka ya kusoma kwa mwenye hidasharia mtoto wake al-Habib Muhammad bin Ahmad al-Mihdhar, akasoma kwake, akasoma na kwa wengine ambao kwamba walikuwa wakati ule. Kisha shekhe wake wa fathi, ambaye kwamba alipata fathi kwake, alikuwa na al-Habib Ahmad bin Muhsin al-Haddar, ambaye kwamba amezikwa Mukalla.
akaenda kwake akasoma na akapata fathi kwake yeye. Mtu anaweza kuwa na mashehe wengi, lakini shehe moja ama wawili ambao utapata kwake, utapata kwake yeye fathi ambayo kwamba itakuwa ndio ufunguzi kwa kwewe, kila mambo yatakuwa sahali kwa kwewe katika ilmu na mengineo. Kisha ikawa safari yake ya kuja East Africa ya kwanza 1928 akiwa na umri wa miaka 21, akaja Zanzibar, akapishwa katika msikiti. Ramadhani ilikuwa, akapishwa katika darasa ya tafsiri, akakaa siku 15 yafasiri iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kueleza maani zilizokuwa ndani ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siku 15. Bila shaka yaonyesha upana wake wa ilmu, na ilmu ya dhahir, ilmu ya sharia, ilmu ya hakika na ilmu ya tariqa ambazo alikuwa nazo, akawa anufaisha watu katika siku hizo katika Zanzibar. Akarudi zake, kisha ikawa tena kuja Afrika ni kuja 1932, ndio kuja kwake Mombasa, na akakaa miaka 25 kukaa Mombasa. Katika 1932 alipokuja akaenda Lamu kwa al-Habib Saleh Jamalul Layl. Habib Saleh akampisha akiwa ni kijana mdogo bado, 1932 alikuwa bado ana miaka 25, akampisha kuswalisha katika msikiti wa Riyadha. Hiyo yote si lengine isipokuwa Habib Saleh ni mtu mkubwa, amemtambua na akajua umuhimu wake, ndio akaweza kumpisha katika mihrabu akamswalisha. Baada ya miaka mitatu Habib Saleh alikuwa ndio kufa kwake, kwa hivyo alimpata kumuona Habib Saleh bin Alwi Jamalul Layl. Akaja Mombasa akakaa miaka 25 katika kusomesha, kueneza da'wa, kusilimisha watu, kusuluhisha baina ya watu, kufanya kila aina ya khairi, kuitwa kiitwa kwa alikuwa mahali akienda kufanya jabr khatir, kufurahisha watu. Akikaa katika da'wa zake zote alikuwa na biashara zake za kando akifanya ili asiwe mzigo kwa mtu yoyote. Na hii ni funzo muhimu sana hasa kwa talabati ilm ambaye kwamba kesho atakuwa ni imam, kesho atakuwa ustadhi, kesho atakuwa da'i. Kuwa da'i, kuwa ustadhi, kuwa imam, kuwa mwanachuoni, lakini isiwe mentality yako, mindset yako kwa mimi mpaka niwe imamu ama mpaka niwe shekhe ama mpaka niwe ustadhi lazima nitegemee kufadhiliwa. Habib Ahmad alikuwa akitegemea anachokipata mwenyewe katika biashara zake, bali katika safari yake akija akipita Somalia alikuwa ana kofia zake akiziuza, kofia atembea safari na kofia zake akiziuza. Hiyo yote ni kuwa asiwe mzigo kwa mtu. Na kila ukiwa wewe uko free, hata mazungumzo yako itakuwa huzungumzi kumridhisha huyu wala kumkasirisha huyu, wazungumza usawa unavyotakikaniwa. Fali yaghdhab man yaghdhab, akasirike huyu afurahike huyu, lakini wewe zungumza uhaki vile ilivyo na waeleza kwa hikma na kwa utaratibu ambao kwamba atakaniwa kuelezewa. Habib Ahmad akakaa Mombasa miaka kukaa, ikawa akapata kupendwa na watu wote, bali akataka kuwa kadhi, akatakwa akakataa, kwa sababu alikuja lengo lake ilikuwa ni kukaa mtu kama kawaida. Akawa katika islah baina nasi amecheza dori kubwa sana, na hili ni jambo limeondoka katika zama zetu. Watu wa sasa, watu wakiteta badili yao kufanya islah, wao ndio mwanzo. Hata wale ambao kama tumevaa mavazi ya dini, wao ndio mwanzo kuchukua maneno ya huyu kupeleka badili, wewe kupunguza ile friction, kupunguza ile sutafahum, wewe ndio wazidisha. Wachukua maneno kwa huyu, hata kama amesema kweli, wapata faida gani wewe ukichukua maneno kwa huyu kumpelekea huyu? Wewe kama kiongozi, wewe kama watu wa kufuata, watu wa kusikiza, takana shiari yako iwe ni islah baina nnas. In uridu illa islaha. Iwe shiari yako kubwa ni islah baina nnas. Habib Ahmad akakaa miaka ya kukaa Mombasa, akawa kupata kupendwa na watu, akaondoka kuenda Uganda, Kampala. Akakaa miaka kukaa, akafanya harakati za dawa wakati hautoshi. Akakaa Kampala, akafanya harakati vile vile, akasilimisha watu, akawa asimamisha hujja za Kiislamu katika madhahib ya batil, katika Qadiania, Ismailia na wasukwa wa Islamu, akisimamisha hujja za kisawasawa. Akaja kutoa kitabu chake maarufu Miftahul Janna, kitabu ambacho kama kimepata kabul, kimetafsiriwa katika lugha ya Kizungu na lugha zingine ambazo kama kimetafsiriwa kitabu kama hichi. Bali katika wakati wa Habib Ahmad mashhur bin Talha Haddad, ndio turathi ya Habib Abdullah bin Ali al-Haddad, babu yake, baada ya miaka 300 yeye ndio amekuja kuhuisha, akafanyia kazi vitabu vya babu yake, vikachapishwa tena, vikapata kutafsiriwa kwa lugha tofauti tofauti: An-Nasaihuddiniya, Risalatul Muawana, Ad-Da'watut Tamma, Adabu Sulukul Murid, na vitabu vingine vya Habib Abdullah bin Haddad vikapata kufanyiwa kazi na kuenea zaidi kwa sababu ya Habib Ahmad mashhur bin Taha al-Haddad. Kwa hivyo alikuwa ni mtu muwafaq katika kazi yake, akapata kusuhubiana katika wakati wake kwa East Africa na Habib Umar bin Sumait, wakawa na alaka kubwa, yeye akimtembelea Habib Umar bin Sumait na yeye wakati mwingine akimtembelea. Akarudi tena Mombasa, akakaa katika utuzima wake,
Na wakawa kila mwaka ana safari ya kuenda hija, akienda kikutana na ulama wakubwa kubwa, aulia na salihun, kuenda kushauriana katika kadhaya za umma ambazo kwamba ziko katika umma wakati wake. Akawa sana suhubiana akiwa Jidda na Makka na Madina na Habib Abdul Qadir bin Ahmad al-Saqaf. Ambaye kwamba sana katika majlis, wao ndio wakitasaddar, wao ndio walikuwa mbele katika majlis pamoja yeye na Habib Abdul Qadir bin Ahmad al-Saqaf. Kuondoka kwake duniani ikawa ni mwaka 1995, amekufa na Jidda, akaswaliwa pale na al-Habib Muhammad bin Ali al-Maliki, kisha akapelekwa tena Makka, akaswaliwa haram na kuzikwa katika makbara ya Alawiyina ambayo kwamba iko katika al-Mualla. Mungu subhanahu wa ta'ala amrahamu wa mwenye daraja zake, na atujalia sisi kumkumbuka katika nafasi kama hizi na wakati kama huu, iwe sisi ni sababu kuchukua moja ama mawili katika tabia zake, katika tawadhu yake aliyokuwa nayo, katika himma aliyokuwa nayo lugha ya Kiarabu kupata kuenea. Alikuwa ajua Kiswahili, lakini majalisi yake yote ambapo kwamba ya muhadharata kizungumza Kiarabu kisha ikitafsiriwa, kuonyesha umuhimu wa watu kusoma lugha ya Kiarabu, kuonyesha umuhimu kwa watu wasipuze lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya Qur'an, ndio lugha ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amechagulia ndio lugha ya dini yetu. Kwa hivyo alikuwa ana umuhimu sana katika mambo ya dini na mambo kadhaa za umma nyingi. Mungu subhanahu wa ta'ala amrahamu, atupe nasi baraka zake, na amrahamu al-Habib Taha al-Haddad ambaye kwamba al-Habib Taha bin Ali al-Haddad ambaye kwamba kila mwaka tulikuwa naye, na yeye ndio mwaka juzi alinisimamisha hapa, akanisimamisha tena mwaka jana, na leo Sheikh Khatab anasema leo pia utasimama, lakini inshallah mara nyingine asimame mtu mwingine ili ipate kupatikana kubadilika na mwingine azungumze. Mimi tatu witri inshallah itakuwa imetosha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.